ya kiswahili. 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 kiswahili ni wakati mwingine msikilizaji nakukaribisha kwenye matangazo haya ya idhaa ya kiswahili ya Radio china Kimataifa na kutangazia kutoka beijing nakukaribisha msikilizaji unaotofuatilia kupitia masafa mbalimbali mbali, na, na wa shirika, wale mnaotofuatilia kupitia redio washirika bila kuwasahau wale mnaotufuatilia kupitia tovuti yetu ya cricn pamoja na mitandao mingine ya kijamii mimi ni fadhili mpunji msikilizaji kama kawaida matangazo yetu yanaanza kwa taarifa ya habari na kwanza ni muhtasari wake rais wa zanzibar aunga mkono michezo ya olimpiki ya majira ya baridi ya beijing ya mwaka222 bukina faso yatangaza amri kutotoka nje usiku kufuatia machafuko nchini humo wakuu wa nchi za jumuiya ya afrika mashariki wanatarajia kuidhinisha ombi la jamhuri ya, ya kidemokrasia ya kongo kujiunga na jumuiya hiyo habari kamili rais wa tanzania zanzibar na mwenyekiti wa baraza la mapinduzi dr hussen ali mwinyi amesema kupitia mitandao ya kijamii kwamba anaunga mkono michezo ya olimpiki ya majira ya baridi ya beijing ya mwaka 222 na kuitakia mafanikio makubwa ya michezo hiyo rais mwinyi amesema anaitakia mafanikio michezo ya olimpiki ya majira ya baridi ya beijing na amesema michezo ya olimpiki ni tamasha kubwa la michezo kwa watu wote duniani kwa hiyo haipaswi kuingizwa mambo ya siasa na inapaswa kujiepusha na siasa amesema ni kwa kuheshimu moyo wa olimpiki na kutohusisha mambo ya siasa ndipo tunaweza kutimiza umoja wa kimataifa na kauli mbiu ya olimpiki ya kasi zaidi juu zaidi na nguvu zaidi watu usiojulikana huko dodoma katikati ya tanzania wamewaua watu watano kutoka familia moja kamanda wa polisi wa kanda ya dodoma bwana onesimo lianga amesema waliouawa ni pamoja na mume mke watoto wawili na mji kuu bwana lianga amewaambia wanahabari kwamba uchunguzi wa mwanzo unaonyesha kuwa waliouawa walipigwa na kifaa butu kwa sasa mili ya waanga hao imepelekwa katika hospitali kufanyiwa uchunguzi ili kufahamu jinsi walivyouwawa ameongeza kuwa baada ya uchunguzi polisi watatoa taarifa huku akiahidi kwamba polisi watafanya chini juu kwa saka wauaji hao malori manane ya ujenzi pamoja na vifaa vya ujenzi vimechomwa moto na watu wanaotumiwa kuwa wapiganaji wa kundi la alshababu katika mji wa hindi uliopo katika kaunti alamu nchini kenya kamishna wa kaunti alamu bwana irungu macharia amesema marori hayo ni sehemu ya magari ya kampuni ya ujenzi ya china yinayotumika kwenye ujenzi wa barabara ya mradi wa lapsit bwana macharia amesema hakuna majeruhi kwenye tukio hilo amesema eneo hilo lina changamoto za mawasiliano ya simu hali iliyofanya kuwa na ugumu wa kuwasiliana na polisi lakini kwa sasa vikosi vya eneo hilo vinawasaka wahusika taarifa za kiusalama zinasema watu waliokuwa wamesheheni silaha nzito walivamia eneo la maegesho saa kumi alfajiri na kupambana na askari wa jeshi la kenya lakini walifanikiwa kurusha mabomu ya petroli na kuchoma vifaa hivyo bukina faso imetangaza amri ya kutotoka nje usiku kuanzia saa mb usiku hadi saa 11 alfajiri kufuatia milio ya risasi iliyosikika kwenye kambi kadhaa za jeshi nchini humo mapema jana shule kote nchini humo zitafungwa jumatatu na jumanne wiki hii kutokana na agizo lililotolewa na wizara ya elimu serikali ya bukina faso imethibitisha kutokea kwa machafuko lakini imekanusha kutokea kwa mapinduzi ya kijeshi waziri wa ulinzi wa nchi hiyo bwana bethremi simpore ametangaza kwa njia ya televisheni ya taifa kwamba hali imedhibitiwa na kukanusha uvumi unaoenea kwamba rais rok mark christian kabore anashikiliwa na jeshi jumuiya ya uchumi ya mataifa ya afrika magharibi ecoas imetoa wito kwa pande zote kutulia na kusisitiza uunganyi mkono wake kwa rais kabore ajali ya moto iliyotokea jumaapili saa 8ns usiku kwenye klabu moja ya usiku mjini yaundi nchini cameroon imesababisha vifo vya watu wasiopungua 16 waziri wa mawasiliano wa nchi hiyo ren emmanuel sadi amesema ajali ya moto imesababishwa na milipuko ya fataki zinazotumika katika klabu hiyo kwanza moto ulitokea kwenye paa la klabu hiyo na kusababisha taharuki na kusongamana kwa watu waliokuwa katika klabu hiyo watu wanane walijeruhiwa vibaya na kukimbiza hospitali kwa mujibu wa mashuhuda watu zaidi ya 1 wengi wao wakiwa ni vijana walikimbilia kwenye lango pekee la kutokea baada ya klabu hiyo kujaa moshi wakuu wa nchi za jumuiya ya afrika mashariki wanatarajia kuidhinisha ombi la jamhuri ya kidemokrasia ya kongo kuwa mwanachama wa saba wa jumuiya ya afrika mashariki jamhuri ya kidemokrasia ya kongo ikiwa na watu takribani milioni 92 itakuwa ndiyo nchi yenye watu wengi zaidi miongoni mwa nchi wanachama wa jumuiya hiyo na kulifanya eneo la jumuiya hiyo kwa na takriban na soko la watu milioni 3 akizungumza na idhaa ya kiswahili ya cri katibu mkuu wa jumuia ya afrika mashariki bwana peter mathuki amesema kujiunga kwa nchi hiyo kwenye jumuia ya afrika mashariki kutatoa fursa kubwa kwa wakazi wa jumuiya hiyo kufanya biashara na hata kusafiri kati ya nchi wanachama tumwa njala na mazungumzo zaidi na bwana mathuki kwa faida ya msikilizaji ukiwa katibu mkuu wa yeah. jumuia ya afrika mashariki bwana pite mathuki labda drc kongo inapoingia kwenye jumuia ya afrika mashariki lengo kuu lao kuingia kwenye ESC ni gani ukiangalia muundo wa jumuia ya afrika mashariki mm -hmm. iko na malengo tuseme matatu ya muhimu ya kwanza ni kuimarisha uchumi mm -hmm. na ukiangalia ile nguzo ya kwanza ya jumua ile inaitwa ya pamoja mm -hmm. na ya pili ile inaitwa hiyo know, inaitwa fh pamoja ni Customs Union, mm -hmm. na soko la pamoja ni ile mm -hmm. ukiangalia ili na ile ngine ni, ni, ni sarafu ya pamoja mm hizo -hmm. zote zinazingatia mambo ya uchumi mm -hmm. na hii itakuwa ni mambo ya kisiasa mm -hmm. kwa sasa hivi ukiangalia imeundwa aswa sana kuspoti mambo ya biashara mm -hmm. na watu huwa na uhuru wa kutembea ama kufanya kazi kutoka nji moja kwenda nyingine na, mm -hmm. na sasa ukiangalia udiarc e, yenyewe iko na population pale ya watu tuseme takribani milioni tisini mm -hmm. milioni tisini hiyo ndio itaongezeka kwa ili jumuiya kwa hivyo kwa jumla mm -hmm. tunaweza kuwa na idadi ya watu ama soko tuseme takribani mm -hmm. mi, tuseme milioni mia tatu mm -hmm na hiyo ni soko itakuwa kubwa sana kwa biashara ikiwa tuko kwa pamoja mm -hmm. na ukitengeneza bidhaa zako kwa nji moja mm -hmm. kabla hujazipeleka kule ng'ambo kwanza unatumia ile soko yenye ipo mm -hmm. na ukiwa ni mwanabiashara na uko na soko ya watu milioni mia tatu mm -hmm hiyo ni nafasi cha pili itapeana nafasi sana hizo biashara wakati zinakuwa itakuwa ni ajira kwa vijana na, na hiyo itasaidia sana kwa sababu ukiwa hu umepata masomo yako unakuwa na uwezo wa kutoka nji moja ukafanya nji nyingine bila mm -hmm. kizuizi chochote sababu tuko kwa jumuia moja mm -hmm. na cha muhimu zaidi e, biashara jumuia letu litakuwa mm -hmm. ikiwa kwa mfano tunazungumza na nje za nje kwa mfano mm -hmm. e, united nations mm -hmm amba iu ama nchi za uchina mm -hmm. tunazungumza na sauti moja kama jumuiya ya afrika masharikiitakuwa mm -hmm. ni block moja ya kuheshimika <laughs> mimi naona ni iko na faida kubwa sana drac mm -hmm. na nawaomba wananchi wote wa jumuiya waunge na watunge mkono kama viongozi wao tukiwa na hii safari ya kutengeneza diar kujunga na jumuia ya afrika je mm -hmm. unadhani kwamba labda lugha ya kiswahili huenda ilichangia kwa sababu kongo kiswahili kinazungumzwa e, ukiangalia kweli pia kikao cha baraza la marais ya mwezi wa pili mwaka uliopita mm. walipitisha kwamba lugha ya kiswahili na lugha ya kifaransa ziwe lugha rasmi za jumuiya vile mm -hmm. tuko na kimombo mm -hmm. tutakuwa na lugha tatu rasmi za jumuia tutakuwa na kimombo tutakuwa na kiswahili na tutakuwa na arai na hiyo itasaidia sana kwa sababu kufanya kufanya kwa biashara unahitaji lugha ikiwa ni mambo ya masomo na mambo ya watu kuwasiliana lugha itakuwa ya muhimu kwa hivyo hiyo itachangia na naona drc wenyewe wataalam kwa mambo ya lugha ya kiswahili na pia ya kifaransa kwa hivyo itakuwa vizuri na rahisi kwao sana anakujiunga na hili jumia na kufanya biashara mm -hmm. kwa hivyo faida kubwa kwa afrika mashariki mataifa sita haya Aa, faida kubwa itakuwa ni kwamba soko litapanuka ndiyo kweli kabisa alafu na labda sababu nyingine, labda faida nyingine kwa wakaazi ama wale mataifa mengine ya jumuia ya afrika mashariki itafa, itafaidika namna gani kwa kongo kujiunga nao e sababu unajua sasa ikiwa ni wale wanatafuta ajira kwa mfano mm. utaweza kuwa unatoka moja kwa tafuta njia ya mahali pengine kwa hivyo itakuwa ni rahisi sana kwa mambo ya biashara mm. lakini pia kwa mambo ya ya ajira mm -hmm. na kwa mfano zile tuseme rasilimali tuko nazo katika jumuia letu badala kuzitoa kule ng'ambo uh -huh. zitakuwa zinatoka hapa uh -huh. kwa urahisi na hizo ndio rasilimali zitasaidia kuchangia kwa mambo ya tuseme mm -hmm. sababu unapata hizo rasilimali zinachukuliwa kutoka huku zinapelekwa kule nje lakini sasa ukiangalia sekta mm -hmm. ya viwanda inafanya itakuwa inapata nafasi ya kutoa ile asilimali ile, ile, kutoa na kuitumia na kuichangia kutengeneza na kuongeza faida kwa hizo bidhaa zao mm -hmm. kwa hivyo ile inaitwa value hivo ilinaitwa mm -hmm. na hiyo sasa itaanza ita kuinua nci zetu na kuipeleka kiwango cha juu mm -hmm. sasa so. nashukuru sana bwana peter mathuki kwa muda wako na vile vile mchango wako shukran asante. asante na msikilizaji ni sauti yake bwana peter mathuki ambaye ni katibu mkuu wa jumuiya ya afrika mashariki akigusia ama akichanganwa zima la ombi la taifa la drc congo kujiunga na jumuiya ya afrika mashariki mimi ni tom wanjala na hii ni idhaa kiswahili ya redio china kimataifa asante sana tom wanjala kwa mazungumzo hayo na bwana mathuki msikilizaji kabla ya kukamilisha taarifa ya habari sikiliza tena muhutasari wake rais wa zanzibar aunga mkono michezo ya olimpiki ya majira ya baridi ya beijing ya mwaka el bukinafaso faso imetangaza hali ya hatari kufuatia machafuko kutokea nchini humo na viongozi wa jumuia ya afrika mashariki wanatarajia kuipitisha jamhuri ya kidemokrasia ya kongo kuwa mwanachama mpya wa jumuiya hiyo mwisho wa taarifa ya habari unaendelea kusikiliza matangazo haya yanayokujia kutoka idhaa ya kiswahili ya redio china ya kimataifa msikilizaji na sasa tunajiunga na studio zetu za nairobi kwa habari za uchumi na biashara hujambo na karibu kwa taarifa za uchumi na biashara mimi ni kelvin ogome mauzo ya bidhaa za uganda nchini kenya yameongezeka kwa asilimia 17 licha ya mvutano wa kibiashara baina ya nchi hizo mbili takwimu kutoka benki kuu ya uganda zinaeleza kuwa kati ya disemba mwaka 220 na novemba 2021 uganda iliuza bidhaa za thamani ya dola milioni 545 ikilinganishwa na 219 na 220 ambapo mauzo ya bidhaa za uganda nchini kenya yalikuwa dola milioni447 ripoti hiyo pia inaeleza kuwa mauzo ya kila mwezi ya bidhaa kutoka uganda nchini kenya kama vile maziwa tumbaku sukari mahindi pamoja na mayai yaliongezeka licha ya kenya kupiga marufuku bidhaa hizo mara kwa mara hata hivyo uganda bado inaagiza bidhaa zaidi kutoka kenya kuliko kiasi cha bidhaa ambazo inauza kenya kenya ndilo taifa kuu linalofanya biashara sana na uganda ikifuatiwa na sudani kusini jamhuri ya kidemokrasia ya congo tanzania rwanda na burundi kenya inaendelea na juhudi za utafiti kwa ajili ya uchimbaji mafuta na gesi eneo la lamu licha ya mvutano kati yake na somalia kuhusu kipande cha sehemu hiyo yenye mafuta na gesi kamishna wa petroli nchini kenya james nganga amesema kuwa kampuni ya eni kenya mwezi jana ilianzisha zoezi la kuchimba kisima cha mafuta eneo la mlima kwenye kaunti ya lamu baada ya kukamilika kwa utafiti iwapo sehemu hiyo ina mafuta na gesi hata hivyo bwana ng'anga amesema kenya itasitisha zoezi la uchimbaji mafuta baada ya siku 6 iwapo itabainika kuwa sehemu hiyo haina mafuta na gesi ya kutosha kenya ambayo tangu mwezi wa nne mwaka jana iliongeza mikakati yake ya kutafiti maeneo yenye mafuta inapania kujiunga na nchi zinazozalisha mafuta barani afrika ili kuimarisha uchumi wake mwaka 221 mahakama ya kimataifa ya haki icj ilitoa uamuzi kuhusu eneo la gesi na mafuta lililokuwa likizozaniwa kati ya kenya na somalia na kusema kuwa eneo hilo ni sehemu ya somalia uamuzi ambao kenya ilipuuza na inajiandaa kutumia rasilimali hizo kuinua uchumi wake maeneo ya kusindika bidhaa kwa ajili ya mauzo ya nje nchini uganda yamerekodi nyongeza ya mapato ripoti ya mamlaka ya maeneo huru ya biashara nchini uganda ufza imesema kuwa mwaka 220 taifa hilo lilipata dola bilioni 12 kutoka kwa biashara ya usindikaji kwenye maeneo huru ikilinganishwa na dola milioni mwaka 155219 dhahabu ambayo imesindikwa kwa asilimia 50 iliongoza kwa mauzo ikiwa na asilimia 93 ya pato jumla ikifuatiwa na maua na mboga mauzo ya tumbaku pia yaliongezeka huku mauzo ya ngano yakishuka kwa asilimia 65 mkurugenzi mtendaji wa ufza kimomi alianda alisema kuwa mauzo hayo ya kuridhisha yalichangiwa pakubwa na usindikaji wa madini pamoja na tumbaku huku bidhaa nyingi zikiuzwa katika mataifa ya umoja wa falme za kiarabu uae viongozi wa tanzania na uganda wanajadiliana kuhusu kuondoa vikwazo ambavyo vimeathiri biashara kati ya nchi hizo mbili uganda imeilaumu tanzania kwa kuiwekea vikwazo vya kibiashara wakati wa mazungumzo wa pande hizo mbili jijini kampala viongozi wa tanzania wameahidi kuondoa baadhi ya vikwazo pamoja na kuendeleza miradi ya pamoja ya ujenzi wa miundo misingi ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa kati ya mataifa hayo kwa muda sasa uganda imepata ugumu kuuza bidhaa kama vile sukari na maziwa nchini tanzania kutokana na vikwazo ilivyowekewa huku malori ya bidhaa kutoka uganda yakilazimika kulipa dola tano kutoka mutuluku hadi dar es salaam wakati madereva wa malori kutoka nchi nyingine wakilipa dola 152 pekee libereta muluma waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa afrika mashariki aliyeongoza ujumbe kutoka tanzania alisema nchi hizo mbili ziko tayari kushirikiana kwa manufaa ya raia wake mamlaka ya bandari ya tanzania tpa imeanzisha matumizi ya teknolojia bandarini kurahisisha huduma na kuongeza pato lake kupitia kupakia na kupakua mizigo mkurugenzi mkuu wa tpa e, eric hamisi amesema mwaka huu bandari ya dar es salaam inalenga kupakia na kupakua tani milioni 18 za mizigo na kusaidia tanzania kupata trilioni 1 kutokana na zoezi hilo bwana hamisi ameongeza kwa kusema kuwa matokeo ya mwanzo ya matumizi ya teknolojia bandarini yameanza kuonekana na iwapo mambo yatakwenda ilivyoratibiwa tanzania itakuwa mlango mkubwa wa bandari afrika mashariki na kati tanzania pia ina mpango wa kuwapeleka wanafunzi na wasomi wake katika sekta ya teknolojia na mawasiliano nchini china kujifunza namna china imefanikiwa kutumia teknolojia katika kufanikisha shughuli bandarini na kutumia maarifa atakayopokea kutoka china kuboresha huduma katika bandari ya dar es salaam mwisho wa habari za uchumi na biashara mimi ni kelvin ogome nmsikilizaji baada ya habari za uchumi na biashara kutoka studio zetu za nairobi tunarudi hapa beijin ambapo mwenzangu pili mwinyi anaangalia maswala ya uchambuzi na hii ni kufuatia rais shijimping wa china hivi karibuni kuhutubia kongamano la mwaka 2022 la baraza la uchumi wa dunia kwa njia ya video akiimiza jumuiya ya kimataifa kushirikiana katika kukabiliana changamoto mbalimbali zilizosababishwa na janga la virusi vya korona na kujenga dunia nzuri katika hotuba yake raishi amesema hivi leo dunia inakabiliwa na mabadiliko makubwa ambayo hayajatokea katika karne iliyopita ili kushinda janga la covid19 na kufufua uchumi wa dunia ametoa mapendekezo yafuatayo kwanza ni kuzidisha ushirikiano ili kushinda janga la covid-19 kwani kuimarisha imani na kusaidiana ni njia pekee ya kushinda janga hili pili ni kutatua matatizo mbalimbali mbali na kufufua uchumi wa dunia nchi zote duniani zinapaswa kushikamana na kufuata utaratibu wa pande nyingi ili kuongeza uhai wa uchumi wa dunia kwa kufungua mlango tatu ni kuondoa pengo la maendeleo kati ya nchi zilizoendelea na zile zinazoendelea na kustawisha upya shughuli za maendeleo duniani china inapenda kushirikiana na pande zote kuhimiza kwa pamoja utekelezaji wa mpango wa maendeleo duniani bila kuacha nyuma nchi yoyote nne ni kuacha kabisa wazo la vita baridi na kuishi pamoja kwa amani kunufaishana na kupata mafanikio ya pamoja historia imedhihirisha mara kwa mara kwamba mgogoro hausaidii kitu maendeleo amani na ushirikiano wa kunufaishana ni njia sahihi ya kipekee hotuba ya rais hijimpin inaonyesha mwelekeo sahihi wa kusuluhisha masuala makuu duniani kuongeza imani kwa ushirikiano wa kushinda janga la covid-19 na kukusanya nguvu katika kujenga dunia nzuri baada ya janga hilo mwanzilishi na mwenyekiti mtendaji wa baraza la uchumi duniani klaus schwab amesema hotuba ya rais shijimping ni muhimu sana na ni hatua muhimu katika kukuza ushirikiano wa kimataifa katika kukabiliana na janga la covid-19 ameongeza kuwa kutatoa masuala kwa njia ya mazungumzo na ushirikiano ndiyo njia pekee ya kufikia amani na ustawi wa binadamu moyo wa hotuba ya rais hijipin umeleta matumaini kwa maendeleo ya uchumi wa afrika ambao umeathiriwa zaidi na janga hilo mtafiti wa taasisi ya uhusiano wa kimataifa ya nigeria amesema hotuba hiyo imefafanua mapendekezo muhimu ya china ya kushirikiana na nchi nyingine katika kuanzisha dunia bora na kujenga jumuiya ya binadamu yenye mustakbal wa pamoja maendeleo ya sasa ya uchumi duniani yanakabiliwa na changamoto nyingi na nchi za afrika zimeathiriwa zaidi anatarajia kwamba nchi kubwa za kiuchumi zitashirikiana vizuri na kutoa injini za ukuaji wa uchumi duniani ili kuongoza dunia kushinda janga la covid-19 janga la covid-19 limedhihirisha maana kuu ya wazo la kujenga jamii ya binadamu yenye mustakbali wa pamoja kama rais hijinpin alivyosema katika hotuba yake kutokana na mawimbi mfululizo ya maambukizi ya virusi vya korona duniani kushikana mikono na kuimarisha ushirikiano ndiyo njia pekee ya nchi mbalimbali duniani kushinda changamoto na kufufua uchumi wa dunia asante sana pili mwinyi kwa uchambuzi huo msikilizaji na sasa basi tunageukia upande wa maoni niko na pili mwinyi msikilizaji na swali kilililopa basi ambalo wasikilizaji wetu amekuwa kitolea maoni ni kuhusiana na tukio liliotokea hivi karibuni la au ni matukio ya hivi karibuni kule nchini tanzania ambako mauaji ya wanawake katika mikoo ya kaskazini yamekua yakitokea na lililotisha watu wengi ni lile la binti aliyemuua mama yake mzazi na kumzika sababu ni kwamba kulikuwa na gharama kubwa za kumtibu mama huyo je ni sababu gani zinafanya kina dada tunawamini kwamba ni watu wenye utu ni watu wenye upole wanabadilika na kuwa wa, uwaji ni roho mbaya au ni tamaa ya pesa pili hili ndio swali ambalo wasikilizaji wetu wamelitolea maoni lakini kabla mm. ya kuanza kuzungumza hebu tuangalie maoni yenyewe kuna huyu baraka basiwa anasema kwamba ni jambo la kusikitisha jilala mipawa ntiga sita anasema kwamba inahuzunisha sana mage bie anmr kutoka arusha anasema hii ni tamaa kubwa sana ya pesa lakini ni vizuri vijana wafanyi kazi ili kuachana na imani za kishirikina goigot magabe anasema kwamba hii ni tamaa ya pesa na ushirikina miraji mwana wa kibinda kutoka morogoro anasema kwamba tatizo watu wengi wamejaa tamaa ya pesa utu haupo tena pesa mbele zadok anasema kwamba tamaa pamoja na roho ya unyama mkui shilinde kazungu anasema hii ni tamaa ya mali yeye anawashauri vijana wachapekazi na kuacha tamaa za mali ambazo hawajatafuta wao na huyu nani e, ni shukuru nsekarabadia anasema yupo wasakatonge kaibanja bukoba binafsi anaona kwamba dada zetu wamekuwa na tamaa ya pesa kupita kiasi anaomba kwamba wabadilike alizadok kupa anasema yupo wapi kule murera kenya mwingine anajutia pesa kuwa duniani sababu zinachangia maafa yake kumbuka hata yesu alisalitiwa kutokana na pesa hata kama mtu anaona ana mawazo kiasi gani basi hufai kumtoa uhai mwenzio edward kitonga anasema ni nyakati za mwisho mengi makubwa yatatokea na edward ndima matureti kutoka omogonchoro kisi anasema kwamba ni kupenda pesa kuliko maisha ya mzazi haya ndiyo maoni tuliotumiwa na wasikilizaji wetu kupitia ukurasa wetu wa facebook pili mm. Eh, ni kweli kama walivyosema wengi kwamba hii ni hali ambayo inasikitisha na kuhuzunisha kuona kwamba sasa hivi eh, mauaji yamekuwa ya kishamiri na hususan kwenye mambo ya ubinadamu kwa sababu tunajua kwamba mzazi ni mzazi kwa vyovyote yeye alikulea wakati uko mdogo alikuwa na shida pengine alikuwa hata cha asubuhi anaamka hajui atakula nini mm. e, atakupa nini mtoto mara nyingi mama kawaida au baba mzazi kwa ufupi huwa kawaida mm. anakuwa anamfikiria mtoto eh, ye yeah, anaweza hata akashinda njaa lakini mtoto wake atakula nini na hakufikiria hata siku moja kufanya nini kumuua ama kwenda kumtupa akamlea mpaka akawa mkubwa mm. lakini leo hii maskini mama wa watu amekuwa mgonjwa kwa hiyo kwaoh binti ye labda kashindwa mm. inawezekana kwamba kuna sababu zake lakini hakuna sababu yoyote ambayo inapelekea mpaka ukamuua omba kwani hana ndugu sisi mm. tunaamini kwamba kule nyumbani unajua ni m, mazingira ya nyumbani ni tofauti na na, mm. na labda katika nchi nyingine

kwamba kinadada wanaaminika kwamba ni watu ambao labda au wanawake hmm. ni watu na wkufanya tukamaahili ndo askitisha maanake unajua kitu kama tabu sio kama zimeanza leo au maskini sio kama umeanza leo hmm. miaka iliyopita labda ikua ni mkali zaidi, lakini kipindi kile matukio hayakeoinamana kwamba watu wa zamani awakuwa na tamaa ya maisha mazuri na tamaa tama zaidi huwezi ah, ukasema kwamba labda tabu zamani zilikuwa zaidi kuliko sasa hivi unajua

bei ya vitu Kwayo, kwa hiyo tunasema kwamba hali ngumu hii inaendelea kwanzia mm. siku za nyuma mpaka sasa hivi lakini kikubwa ni kwamba kama nilivyosema awali hakuna sababu ya hali ngumu ya chochote cha hakumuua mzazi wako ni kwamba kama mzazi wako anaumwa hangaika naye mpaka siku mungu ataichukua roho yake sawa kama mm. hakuichukua endelea kuomba msaada basi <laughs> mm.